ubuyu mzito kuhusiana na ndugu zetu mastaa wa muziki wa kizazi kipya wahengao. Inasemekana kwamba eti juzi hapo wakiwa katika klabu moja Masaki walionekana wakasikika wakitoleana mapovu mazito hadi watu ikawashangaza. He? Hawa si washikaji hawa? Leo mbona imekuwa hivi? Shila wadu, shila wadu. Hello? Yeah. Mzee baba Chila. Hey, mambo vipi? Poa poa mzee baba, shwari? Shwari, niambie. Poa poa Kuchila, uko wapi mzee baba? Natoka kama Masaki hivi na kuja Kinondoni. Kinondoni unyamani nini kwa mzee mnyama TID? Kwa nini? Nauliza tu, nataka kujua kama mmeshamaliza. Kwani kuna tofauti yoyote? Juzi umesahau next door pale mmetuliana mapovu. Acha zipigwe kavukavu. Yaani sijakuelewa vizuri, hebu fafanua vizuri kidogo. Juzi wewe na TID, acha mtoleane mapovu. Manake nimepata wasiwasi baada ya kusikia kuna tatizo kati yenu ndugu yangu, sio vizuri. Rudi, naingia chooni narudi mara moja. Unaingia wapi? Naingia toilet narudi. Aha, lakini bifu lenu limeisha. Hamna kitu kilichotokea, yani kuna kitu chochote kimetokea? Chila, nyie si mmetulia na mapovu mpaka imebidi watu waingilie kati kuamulizia? Mlianza vizuri kweli kwenye mkungu wa ndizi. Eh bwana, nitasikia matatizo bwana. Mwisho yule bwana atapigia watu wake simu ya matatizo. Unajua yule sasa kashashika nchi sasa hivi. Kimenuka. Hamna kilichonuka. Yeye amekwambiaje? Kwani hamna tatizo lolote? Hakuna kitu chochote kibaya. Chila. Apia kama hakuna kitu kibaya kati yako na TID. Suri bwana. Unajua suri, suri. Ndio ndio mzee baba. Nimekwambia narudi. Au ni kawaida yenu kutoleana mapovu wewe na TID? Huwa sio kawaida yetu kutoleana mapovu. Sasa ikawaje ndugu yangu? Hapa kitu kibaya ambacho kimetokea. Unajua sisi tayari ni watu wazima sasa hivi. Vitu vyetu nadhani tunaweza tukavisota watu wenyewe tu. Tumekutana tu bahati mbaya sehemu ya starehe basi. Lakini hakuna kitu kibaya kati yangu na yeye. Au chanzo mademu? Hakuna mambo ya mademu. Yeye kishia mwanamke, mimi na mzee mnyama hata siku moja. Mzee Kigogo TID. Ndugu yako wa damu hapa Sudi Brown. Sudi Breezy. Niambie mzee baba TID. Hivo hivo tu shwari. Shwari. Komsi komsa. Okay, long time nikasema leo nimvutie waya mzee Kigogo kumjulia hali. Toa mshavu, tusuna mjulia hali, tutoe mashavu. Aina noma TID, bana umesikia kilichompata Mr. Nice jana? Msala. Sasa hebu niambie Sudi Brown, kwa nini unaniuliza mimi swala la Mr. Nice kuibiwa walete na nani? Sasa Mr. Nice si mwanao? Sio kivyo bwana. Haya, alafu juzi ilikuwaje tena wewe na Kiuchila mapovu? Sio mimi bwana. Wewe labda unasikiza watu wengine. Chila wadu wanasema bwana TID na Chila umeingia katika mgogoro mzito. Ni mimi au Chila? Unaongea na mimi au unaongea na Chila? Sasa rekebisha kauli, Chila alikuwa ananiambia mimi au mimi nilikuwa namwambia Chila? Wewe rekebisha hapa nikuelewe. Unaniuliza swali la nani? Unaniuliza swali la Chila au unaniuliza swali langu? Hivi ilikuwaje tena mpaka mkaingia katika lile tatizo? Ilikuwa hivyo hivyo tu. Yaani mimi nimechill zangu tu, Chila akawa anapiga piga story zake tu, make some jokes. Lakini kulikuwa hakuna ugomvi. Kwa hiyo zile ni jokes, jokes zake sometimes zinakuwa very strong. Sasa nitafanyaje? Mimi I can't resist them. Anaongea sana na sasa mimi nitafanyaje? It doesn't harm me kabisa. Yaani haniumizi at all. Nitafanyaje sasa? Nikimchukia anakuja tena kesho. Yaani big chawa, unajua. Kwa hiyo kumbe Chila ni big chawa? Chawa everywhere. Basi mimi nikajua ugombe ni mzito. Hamna, yeye tu sometimes anakuwa na jealous zake za kifala kabisa. You know me, I'm a strong grown up man. I prefer not to speak with
bogus people sometimes, so I say quiet. Hatushimi! You heard?